Thank you very much, ladies and gentlemen. We want to apologize for this. We were supposed to have this earlier on, but as they say, better late than never. Tunashukuru kwa vile ambavyo tuko na mkutano huu wa wanahabari ambao tungependa kusema kwamba tungependa kuzungumziana kama wa Kenya, kwa sababu Kenya itasimama, Kenya itainuka, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe? Kumekuwa na matukio ambayo ya hivi karibuni kwa sababu ya wale ambao wamekuwa kiandamana kuitisha mabadiliko fulani katika serikalini. Na ni vizuri kusema kwamba yale matoko yao yameweza kuafikiwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto, ambaye tayari ameweza kulivunja baraza la mawaziri, ameweza kutia sahihi ule mswada wa IBC, tume huru ya mipaka na uchaguzi. Pia ameweza kupunguzia makadirio ya fedha katika afisi fulani. Ameweza kusitisha watu ambao ni manaibu mawaziri ama CAS kuweza kuteuliwa, uteuzi huo. Na mambo mengine mengi tu, kwa mfano kama mashirika ya kiserikali kupunguza 47 na hata kutupilia mswada wa finance bill ambao ulikuwa umeleta tumbo joto hapa nchini. Na ni kweli kwa sababu wa Kenya wanafaa kuzungumziana, na ikumbukwe kwamba maridhiano hutokana na mazungumzo. Lakini tungependa kutoa rambirambi kama serikali kwa jamaa na marafiki wa wale wote ambao wameweza kuathirika na maandamano haya, na hususan wale ambao wamepoteza maisha yao kutokana na vurugu. Tuseme kwamba kama serikali tunakashifu vikali, kwa sababu kuna waandamanaji ambao wanafanya njia hii kutokana na heshima na utaratibu. Lakini kuna watu ambao wamejiingiza pale ndani ambao wanaleta burumai na vurugu na wizi na uharibifu wa mali ya umma na mali ya watu kibinafsi, hata biashara za watu. Na tunataka kukemea kabisa mtindo huo, kwa sababu sasa hivi unapoangalia waandamanaji wengi ni wale ambao wanataka kuleta vurugu na ukosefu wa amani katika nchini yetu ya Kenya. Kulingana na KRA, tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya. Na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi, hata kazi za watu zitaharibika na vijana wetu hawataweza kupata ajira ipasavyo. Kwa hivyo tunatoa kauli mbiu kwamba tumesema tuwe na dialogue, tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi, tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi. Tusiharibu nchi hata kidogo, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa hii nchi yetu ya Kenya, ambayo tunaienzi, ambayo tumeirithi kutoka kwa wakuu wetu ambao waliotuacha, wale ambao walipigania uhuru. Huo uhuru tusiweze kugandamiza kwa sababu ya simtofahamu ambazo zinaweza kusuluhishwa. Na ningependa kusema vijana wetu, tuweze kuwa tuna hayo mazungumzo, kwa sababu mambo yamesikika. Mheshimiwa Rais hata amekuja kwenye X-Space akaweza kuzungumza na sisi ana kwa ana, wananchi wenyewe wa kawaida kumuuliza maswali. Hilo sio jambo ambalo limekuwa likitendeka, kwa sababu mara nyingi kama wewe ni rais unazungumza pengine wana habari, lakini sasa hivi ni wananchi wenyewe wamemuuliza maswali akajibu. Na hii serikali iko tayari kuwajibika na kuhakikisha kwamba mambo yote ambayo yameangaziwa ama yameweza kusemwa na wananchi yaweze kuchunguza zaidi, yataweza kufanyika kulingana na hilo. Na pia niseme kwamba tusijaribu kuweza kutumiwa vibaya na watu kutoka nchi za nje ambao wangelipenda kufadhili vurugu
kwa sababu pengine hawaamini kwamba nchi kama ya Kenya inaweza kujisimamia vilivyo na kuweza kutatua masuala yake ya ndani kwa ndani. Ningependa kuomba hata serikali inasisitizia zaidi, mimi kama msemaji wa serikali, kwamba hata vyombo vyetu vya habari viweze kuhakikisha kwamba tunafanya kule kuripoti kwa njia ambayo ni sawa, ambayo haigemei upande wote yule mwingine, ili tusiweze kuwa na tetesi fulani tufulani na mazile zingine. Na pia tunaomba watu wasikue na mambo ya kuchocheana na kadhalika, kwa sababu inchi kiharibika hatutabaki na inchi nyingine yoyote. Na sisi kama serikali hatuna ugomvi wowote na wanahabari hata kidogo. Na yule ambaye ni mwanahabari alikuwa ameshikwa kwa njia ambayo haifai, aliweza kuachiliwa na polisi wakaweza kusema kwamba hiyo ilikuwa mistaken identity. Na inawezekana kwamba usijulikane wewe ni nani, kwa sababu hata mimi kuna watu unifananisha na mwingine. Kwa mfano kuna mbunge mwenzangu anaitwa Martin Pepela, watu ufikiri ni mimi na yeye. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunafaa kukubali kwamba liweza kutendeka. Na kwa hivyo wanahabari, tungependa kutoa kauli kama serikali, tuko tayari kuzungumziana na nyinyi tuweze kuona kwamba mnafanya kazi yenu ipasavyo kwa njia ya uhuru na bila kuegemea upande wote mwingine. Na pia tuseme kwamba tafadhali wa Kenya, hata hii mambo ya kule Kware, sasa hivi kulingana na takwimu za polisi ni watu 10 ambao wameweza kupatikana, na wote ni akina mama ama kwa jinsia ya kike. Kwa hiyo ni mambo ya femicide, ni mauaji ya femicide, mauaji ya kijinsia. Na wacha wale ambao wanafanya upelelezi, polisi na DCI, waweze kufanya kazi yao bila ya sisi kuweka kile ambacho hakiko, hususan kwa jambo zima tu hili ambalo ni la ugaidi na uhuni mkubwa sana ambao umetokana na mauaji yale. Na niseme kwamba pia kuna watu wanauliza masuala ya dialogue, na ndio nimesisitizia kabisa hapo kusema kwamba tuweze kuwa na mazungumzo katika njia awayo yoyote katika manyumbani wetu. Na nipende kuambia Wakenya tuwe watu wazalendo. Hii ni inchi ambayo ni ya maajabu, inchi ambayo ina rutuba, inchi ambayo ndiyo ya kwanza bara la Afrika kuwekezwa foreign direct investment, inchi ambayo shilingi yetu imeendelea kunawiri zaidi, inchi ambayo watalii wanaendelea kuja kwa sababu tumefungua milango yetu, inchi ambayo ndio na uchumi mkubwa zaidi katika kanda la Afrika Mashariki, na inaorodheka kama nambari 3 na 4 hapo hivyo katika kusini kwa jangwa la Sahara. Kwa hivyo ningependa kuambia Wakenya tuna inchi ambayo ni nzuri, na ukiangalia hata majirani wetu wengine walipo wacha kuwa na amani, inchi iliweza nchi zao zilienda kuzorota zaidi. Tusiweze kujichochea sisi wenyewe, kwa sababu kuna mwisho wa mambo kama haya. Najua kuna mambo mengi ambayo yanahusishwa hususan na yale matakwa ya wananchi. Ningelipenda kusema na sisi wa Kenya kwa njia ya unyenyekevu kwamba tupatie hii serikali muda, kwa sababu serikali hata haijafikisha miaka 2 tangu iweze kuingia mamlakani. Tumpatie mheshimiwa rais nafasi. Kama ilikuwa ni mambo ya utendakazi, basi ana nafasi nzuri zaidi ya kuteua baraza lingine la mawaziri kulingana na matakwa ya Wakenya, ambalo litakuwa ni baraza jumuishi. Kwa hiyo tumpatie hilo nafasi, kwa sababu amesikia, na yeye mwenyewe ni msikivu na ni mpenda amani, na ambaye anataka sote tuweze kufikia ile ruwaza ya the better plan ambayo amesema. Kwa hiyo kwa machache na marefu, wacha nisome taarifa yangu kwa kimombo, na alafu tutaweza kuendelea tuchukue maswala mawili matatu, alafu tumalizie kikao hiki ili muweze kuwa na nafasi ya kupeleka history. So let me read in English. A press statement by the government spokesperson. Today, Thursday, 18th July, at 11, it's now 12 a.m. or thereabout, thank you, that was the time. The government regrets the occasional recurrence of the violence that has rocked the country in the past month since the first protests
on 18th of June 2024 in an effort to voice concerns on the way in which the country was taking. We wish to reiterate the government's sympathy with the families that lost their loved ones during the demonstrations and reaffirm our support for them alongside the ones that were injured and continue to recuperate either at home or in hospitals as we wish, and we wish them quick recovery. On the other hand, we cannot forget the business people who have suffered huge losses as their businesses remained closed during the demonstrations, losing billions of shillings. We wish to empathize with them as they strive to recoup their lost incomes. Overall, the country has lost approximately 6 billion shillings, according to KRA, as a result of the demonstrations, and fears abound that if the protests continue, the economy will have a negative impact in this new financial year as well. And you know we have a huge tax hole as a result of the non-passing or the rejection of the finance bill of 346 billion and the carryover of an expenditure from last year pending bills of about 220 billion. As a government, we therefore make a passionate appeal to our children and our youth to reconsider their plans to uphold the hold the demonstrations, since they were clamoring for has been acceded to, and that these demonstrations have been infiltrated by goons whose aim is to destabilize the country's peace and prosperity. The government reaffirms that the president and the whole of government at large has heard your loud and clear voices, and we are ready to act on your concerns as demonstrated by the recent developments, which saw the president's unprecedented responsiveness to your demand by actually coming even to X to speak to us. The president, as both the head of state and head of government, has taken a number of steps in response to your concerns regarding governance of our country, which include, but not limited to, the rejection of the finance bill, where your voices were heard, and the controversial bill was dropped, reflecting the power of collecting advocacy. The reduction of the expenses of the Office of the First Lady and spouse to the Deputy President, and this action portrays the government's commitment to streamline and ensure transparency in its operations and responding to your calls for fiscal discipline and responsibility. The president's direct engagement with you on social media demonstrates a commitment to open dialogue and addressing your concerns in real time through an interactive channel of your choice, signifying the shift in the means and modes of communication to the benefit of the common Wananchi in a more democratic and individualized and personalized manner. The overhaul of the cabinet signals a fresh restart aimed to better governance and accountability as per your expectations. Reforming the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, is another significant step by our president towards ensuring fair and credible elections in the future. In addressing your concerns about unnecessary appointments, the president suspended the bill on the appointment of the chief administrative secretaries, or rather the exercise to appoint them. He also has banned public fundraisers, harambees, by officials in the public domain, some of whom have been accused of displaying opulence and arrogance to the chagrin of the electorates. And in this regard, the aim is to curb misuse of public resources and promote integrity in the public service. On behalf of any public official who has been seen to be opulent, proud, and arrogant, all of us, I wish to issue an unreserved apology to the people of Kenya. And wish to say that going forward, public officials shall demonstrate responsibility and humility as has been instructed by our appointing authority and our president,
His Excellency President William Ruto. So I wish to issue that unreserved apology for that show of opulence and arrogance and display of matters that may be seen to be contemptuous of the sufferings of Kenyans. The President has also let go of the immediate past Inspector General of Police, among other actions, being part of the broader efforts to reform and strengthen the law enforcement agencies. These actions signify a shift in policy, demonstrating the power of your collective voices. While we urge to demonstrate a strong prick to our souls as well, so that we recognize the progress made so far in addressing the concerns of fellow Kenyans and to allow the changes already taken to actually percolate and to have the right kind of effect so that our country can grow economically, socially, politically, and even spiritually. I wish to remind Kenyans that being the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces, His Excellency the President William Samoei Arap Ruto has a constitutional responsibility to protect the country from anarchy. On behalf of the government, I therefore make a call to all of us to embrace patriotism and nationhood and stay engaged with one another without violence and demonstration, and be focused and committed to building a peaceful progress in Kenya. Let us reject self-seekers whose aim is to gain from the foreign donors and sponsors who do not wish well for our country, and we get back to our daily livelihoods and build our nation with love, peace and harmony, with an eye on cohesiveness and unity in our society. You are dedicated to positive change is commendable, and it is now time to channel our energies into constructive actions that serve to drive our nation or to move our nation forward. Putting God first and praying so that he can have mercy on our country so that we can return to normalcy. Wakenya wezangu, Kenya itasimama, Kenya itainuka, Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni Mkenya mzalendo. Je, wewe, tudumishe utaifa na uzalendo. Asanteni. Naam, shukrani sana msemaji wa serikali kwa arifa hiyo kwa taifa. Hamjambo na habari wenzangu. Kama ilivyo desturi, baada ya kusoma arifa hiyo rasmi, watu natoa fursa kwa na habari kuuliza maswali mawili matatu. Na hii leo tutachukua maswali matatu pekee kutoka stationi tofauti tofauti. Sasa tunaanza wapi? Asante sana. Seth Olale kutoka runinga ya Citizen. Swali langu ni umezungumza kuhusu wito kutoka kwa rais wa kusitisha shughuli ya harambee, hasa baadhi ya wafanyikazi wa umma na wafanyikazi wa serikali. Lakini hivi majuzi tuliweza kumsikiza rais katika hafla moja kanisani akisema kwamba atajumuika katika shughuli hiyo ya harambee na kumaliza, yani, shughuli ya ujenzi wa kanisa moja. La pili ni pengine tu je, unawachukulia polisi hatua? Na okay, sawa. Hii tu ya mwisho tu ni kwamba kuna mwanahabari kutoka pale Nakuru ambaye aliweza kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Je, serikali itachukua hatua gani dhidi ya polisi? Okay, nashukuru. Jina langu ni Aya, Ronnie Regan kutoka idhaa ya Mwa Radio. Nina swali moja vile umesema, na nitasisitiza tu kwa swali lake la uhuru wa vyombo vya habari. Nina wasiwasi mkubwa sana hasa wakati ambapo masuala kama haya yanawafanyikia wanahabari wenza. I am not a special case. Inamaanisha kwamba hata kesho pia vile vile inaweza kanifika. Ningependa sana kumsikia msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura akituhakikishia kwamba tunapotoka hapa leo hii kama wanahabari hatutakumbana na visa hivi vingine vya wanahabari kukamatwa au vile vile kupigwa risasi wakati ambapo tunayatekeleza majukumu yetu ya kufahamisha
wa Kenya. Naomba kama swali limeshaulizwa kama la wanahabari tusiregelee tena. Ni sawa? Ndio wengine nao wapata nafasi ya kuuliza mada nyingine. Kituo gani ndugu yako? Nation. Asante. Wa daktari umesema ya kwamba jina lako? Naitwa Kevin Cheruiyot from Daily Nation. Na hivi majuzi rais wakiwa pamoja na kinara wa Azimio Raila Odinga aliweza kusema ya kwamba kulikuwa na ile multisectoral dialogue yenye ingepaswa kuanza Jumatatu na ikamilike baada ya siku sita, alafu baada ya hapo akasema kwamba atatueleza kwamba taifa linaendelea vipi. Na kufikia sasa, je, limefanyika? Na kama bado, mbona halijafanyika? Na baadhi ya wale watu 150 ambao walikuwa wahudhurie kikao hicho, tuko na majina tayari? Asante. Shirika la KBC, nani yupo? Muko na swali? Hamna maswali? Kituo kipi? K2254. Ambos and I KBC, I believe. Why 254? Asante sana, doktari. Jina lako? Mwaura Pius, K254 Media. Utaniruhusu niongea kwa lugha ya kimombo. So the Gen Z have severally stated that they are tribeless, leaderless, energetic, and jobless. So they will continue with the demonstrations until all their grievances are met and that no dialogue for commonsensical issues like firing rogue police officers and as well dismissing all PSS remaining. Now the big question is, will the upcoming cabinet incorporate Gen Z's in respect to having a representative who will understand them well as PSC transparency in ensuring public applications for the CS positions and nominees therein? Thank you. Naam, shukrani sana. Tumpe fursa msemaji wa serikali apeni majibu. Asante sana Mwanaisha. Wacha nijibu ipasavyo. Mambo ya harambee nafikiri sasa hilo ni jambo. Kuna sheria ambayo imependekezwa bungeni. Kwa hiyo hakuna vile ambavyo tutarudia pale kwa sababu Wakenya wamezungumza kuhusu mambo ya harambee. Kwa hivyo tuwezu karudilia mambo ya harambee hapo hata kidogo. Kwa sababu ndugu yangu, Sedo Lale, utasema ni harambee gani ambayo rais anafaa kuingia ama Mwaura ama mwingineko. Tuachane tu na hayo maneno. Sababu wa Kenya walizungumza na tukasikia. Na ikumbuka kwamba sio mara ya kwanza kuwa na mchakato wa kuondoa hizi harambee. Kulikuwa na kamati teule iliongozwa na Mheshimiwa Kwegi wa Mwere katika nafikiri ni bunge la 9 ama la 8. Unaweza kufanya utafiti ujue. Na pia Mheshimiwa gavana wa Kisumu sasa hivi Anyang' Nyong'o alikuwa ameleta sheria katika bunge la 11. Kwa hiyo sasa hivi tu ni kulichukulia hilo jambo kwa uzito kama vile ambavyo rais ameelekeza. Jambo la pili, kwa hiyo mwana wa habari wa Nakuru nafikiri tumesikia na tayari upelelezi unaendelea wa wale ambao walihusika na hatua zitachukuliwa. Kwa hivyo ningependa kuambia wanahabari na wanahariri, njooni tuzungumziane. Suluhisho sio maandamano. Kwa sababu nimesikia wengine wakisema kwamba tu maandamano ndiyo pengine inasikika. La hasha. Tuzungumziane. Tujue nani huyu alihusika, ni askari gani na kadhalika baada ya upelelezi na uchunguzi. Lakini tuzungumziane. Kwa hivyo watu wale ambao mko hapa, kwa sababu this is the fourth stage, ni wala habari, ningependa kusitizia. Kwa sababu hatuna nia yote kama serikali kugandamiza uhuru wa wanahabari hata kidogo. Hata nyinyi mmekuja hapa kunisikiza ndipoza muweze kuperuza kile ambacho serikali nasema. Kwa hivyo tunahitajiana. Tunahitajiana wanahabari, vyombo vya habari na sisi serikali, kwa sababu vyombo vya habari vina wafuasi, channel ukipenda. Na sisi tuna mawaidha, tuna maarifa, tuna information ambayo tungelipenda kuambia wananchi ambao walichagua hii serikali hii. Kwa hiyo tuweze kuwa na mambo ya kuzungumziana kupitia vyombo vyenu, kupitia Media Council of Kenya na kadhalika, na tusuluhishe mambo haya yote. Na ni vizuri kwa sababu uliona
hata wakati tulizungumza mambo ya yule ambaye alikuwa amechukuliwa kwa vibaya, bado polisi haikuficha. Walikuja na wakasema ilikuwa mistaken identity, hakuna jambo ambalo liliweza kufichwa. Jambo la Ronnie Reagan ni nafikiri ni swali tu kama hilo, kusema tu kwamba usiwe na hofu, kwa sababu wewe hata unakuja mara nyingi kwenye hizi press conferences, na sidhani hata umekuja salama na kuna usalama hata leo. Ndugu yangu Kevin Cheruiyot kutoka Daily Nation, nafikiri unajua vile ambavyo mambo ya dialogue yapo. Wapinzani wetu wako na wafuasi wao, lazima wafanye pia dialogue yao kwanza kule, na sisi tufanye yetu huku, lakini bado mazungumzo yanaendelea, na utasikia kutoka wakati hilo jambo litakuwa pale, na hakuna orodha tayari imetoweza kutolewa rasmi. Kama itatolewa utaweza kusikia. Kwa hivyo bado utasikia zaidi, kwa sababu mazungumzo yanazungumzwa kwa jina nyingi zaidi, upande huu, mrengo huu na kadhalika, kwa sababu siku hizi sio tu lazima tukae kwenye kikao kama vile nilivyosema hapo awali, unaweza kutumia hata mtandao na watu wanazungumza. Kwa hiyo hilo jambo tungojea hivyo, kwa sababu mambo yanaendelea vile ambavyo yanavyofaa kuwa kila siku. Nafikiri mambo ya Pius Muhoro kuhusisha vijana wetu katika uongozi, hilo nina hakika kwamba Mheshimiwa Rais yeye ndiye anateua na anajua fika kwamba vijana wanafaa kuhusishwa, na atachukua hatua kulingana na mamlaka ambayo ako nayo, kwa sababu huo ni wajibu wake, sio wajibu wangu ama yule mwingine. Kwa hivyo niseme tu kwa machache, asante sana. Asante kwa vile ambavyo mmekuja kwa wingi. Wacha tuchukue muda mwingi zaidi. Kenya itasimama. Kenya itainuka. Kenya itanawiri kwa umoja na uzalendo. Mimi ni mzalendo. Je, wewe, tudumishe uzalendo na umoja. Asanteni sana.